Karibuni watazamaji, leo tunakuleteni upishi wa ugali wa muhogo. Ugali huu tumetengeneza, hatujatengeneza na unga, tumetengeneza na muhogo fresh. Laini sana, alafu mnyororo. Yani ukitia mdomoni unateleza tu, unateremka tu. Hapa mimi nakula ugali wangu na matembele ya nazi. Okay, sasa tunaanza na kumenya muhogo wetu. Kwa watu ambao hawajazoea kumenya muhogo, kurahisisha nafanya hivi, nakata vipande vinne, alafu namenya hivi. Okay? Alafu inabidi tutoe ule mzizi wa katikati kwa sababu hatutaki ndani ya ugali wetu. Tia katika blender, ongeze na maji, usage mpaka iwe yani mlaini kabisa. Haya, tukishakuwa tayari, unaweka sufuria yako juu ya moto, moto mdogo sana. Niko tayari hapa na mwiko wangu wa ugali. Alafu unavyoona hapa, mixture yangu iko laini kabisa, okay? Sasa tunaweka juu ya moto. Naanza kukoroga kidogo. Yani usiache kukoroga. Alafu utaona unaanza kufanya madonge. Usione wasiwasi ikianza kufanya madonge. Unavokoroga unaponda madonge pembeni hapa kama hivi, okay? Ukiendelea kufanya hivyo madonge yatatoka. Na unaona hapa ugali wangu umeshaanza kuwa mzito na unajishika. Kabla ya kufika stage hii, yani kabla madonge yote hayajatoka, kama naona yani ngumu sana na kuwa nanyunyiza maji kidogo. Lakini ukishatoa madonge yote, inakuwa hamna haja ya kusonga kila mara. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivi. Unasonga. Unaacha kama dakika 2, dakika 5, unaacha inageuka rangi kama hivi. Yani haiwi nyeupe, inaanza kuwa manjano kidogo. Kwa hiyo kila mara unakuwa unageuza, unaiacha dakika 2, dakika 5, unageuza tena, unaiacha, unageuza, unaiacha. Unaanza pia kufunika wakati unaiacha. Alafu unaona unakuwa mzito kama hivi. Alafu yani unajishika. Yani haukatiki. Basi ukishafika stage kama hii unapoona hapa, umeshamaliza. Unaweka cling film yako, unatia ugali wako ndani, unafunga cling film, kisha una twist kama hivi. Basi uko tayari. Asanteni sana.